Wewe mzee. Sasa ulikuwa unafanya nini ukienda kwa simba? Sasa nitakwambia aje madam. Unaona hivyo hiyo simba venye iliniuma? Usimchekelee. Juu kidole unaona venye inakaa. Unaona venye hiyo simba iliniuma? Hata I thought ilitoka yote. Imetoka yote ni venye uweziona imekonoroa hivi. Na unaona ni gani? Sasa unajua nilienda. Tulikuwa na crush wangu. Sasa mimi nikaona nifanye nini? Simba hivi na kidole yangu. Sasa unaona venye nilifanya hivi. Nikaona kai. Adamu nataka kuniibisha. Sasa nikaona kai nione. Sasa nilikuwa nataka kupress crush wangu. Ukaumwa. Nisikia. Ikidole. Kwambia hakuna kazi ingine inaweza fanya. Labda iongezwe tunyama hapa juu ama ifanye kitu. Na ulienda hospitali ama ni umejitibu? Hospitali wapi na daktari ananichekelea tu. Sasa itakaa tu hivyo. Itakaa tu hivi sasa. Najua sijui kitu ingine naweza fanya. Na ikipata infections? Haina infections lakini unajua sasa nilipress crush wangu badala nitake. Sasa kaniacha. Sasa sijui. Unajua by the way niko na stress. Unaweza nisaidia? Kazi utakuwa ukifanya aje sasa juu ni kidore ya kazi. Shida hata si kazi. Juu hiyo bone inaweza shika, but unajua kuna place wezi yaka bone. Unajua inakaa kijiti. Lakini madamu kona kiyara yada. Situtaongea.